Hii bali nimekubaliana mimi kukutana siku ya usiku. Mimi nakuheshimu sana. Unasikia bla? Oya bla, sasa hebu tulia. Utapasuka sasa hivi. Oya tulia, utapasuka sasa hivi. Wala usiingilie. Sikiliza mimi nakueleza. Huyu si taarifa kubwa. Sawa. Kaja hivi. Huyu mshikaji akanywa akamwambiaje? Muulize huyu hicho kitu anachomuuliza. Akasema mimi nataka aongee na huyu hapa. Amuulize kitu gani? Amuulize kitu gani? Oya sikia, mimi hebu Tanzania mambo vipi East Africa? Bara, asante sana kwa kuwa ambaye tayari umekwisha subscribe channel yetu ya 6TV Kibabe, 6TV Kibabe. Mimi nakushukuru sana. Baada ya kupokea simu nyingi na message nyingi, tulikuja na idea ya kufanya prank. Tulifanya prank moja. Watu wakawa wamependa na wakatuomba tuendelee kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tumeamini kuendelea kuwacheleweshia kuwaletea vitu. Lakini leo niko na wanangu hapa, tunaenda kuwaletea sasa hizo prank ambazo nyinyi mmezitaka. Hapa niko na mwanangu wa jina Nuhu, mambo yaje? Mambo ya fresh ndugu yangu. Mbona kinyonge ndugu yako? Hamna, nasikia vibaya tu. Naomba poa sasa hivi, sio mwanje na mapepo umetokea sasa hivi. Janga la dunia. Au sio? Janga la Tanzania na hizi. Janga la Tanzania. Eh. Hey. Bana tuko na Nuhu wa jina. Huyu mwamba unajua katika issue za kufanya maprank na manini haya. Sometimes kuna unatokea vitu fulani mnaweza mkakamatwa mnapigwa na nini, ndio maana tumechukua mwamba kama hii. Hii kidogo bodi yake inaruhusu yani watu wakiwa na bodi tu kidogo wanatulia, kwa sababu tunaenda kufanya miayusho. Unajua tunaenda kucheza na maisha ya watu, watu wana stress, watu unakuta mtu ana madeni na nini, afu unaenda kumletea jokes, mwisho siku anaweza akafanyaje akakuumiza. Kwa hiyo bana, stay tuned, endeleeni kusupport, endeleeni kusubscribe channel yetu ya 6TV Kibabe ili muweze kutupa na sisi moyo kuendelea kuzifanya hizo vitu weza kumudu hata gharama za production. Jamani, nyonye mbali kufanya production ni gharama. Kwa mnavyotazama na kushare video zetu, mnatusaidia sisi kutupa chochote kitu na sisi tunawaletea vitu vizuri. Au sio Ru? Sahihi kabisa unachosema. Leo tunaingia square. Sawa, popote tunaingia. Uko tayari? Niko tayari. Bana, square kule tunaenda kuwazingua watu. Tunawazingua watu square, niko na mwana kukunda. Hebu kwanza. Jamani, samahani kwa mistake ambazo zimetokea. Kameramani wetu alichelewa kuanza kushuti hii video, lakini tayari tulikuwa sisi tumeshaanza. Udada mnemuona anaitwa Aisha, ni mwenzetu tuko naye, lakini aliwafuata hawa jamaa na kuanza kuongea nao kabla ya kameramani wetu kuanza kurekord, na akawa anaongea nao vijana. Mimi nilikuwa niko pembeni, baadaye walipoanza kuongea mimi nikaja nikatokea na kuanza kuwaletea wambushi ya vijana, kwa nini wanaongea na mpenzi wangu, na yani ni shufrani kama nimemfumania mpenzi wangu yuko na mwanaume mwingine. Kwa wanaanza kuwaletea kashikashi wote, alafu tuendelee kuona reaction ya washikaji jinsi ambavyo wanakuwa wanajitetea na nini. Okay, endelea kuenjoy. Sababu ya. Wapi? Rafiki yako vipi sasa? Uko vizuri? Mimi nipo kwenye hospitali, nimekuja sasa hivi. Acha salao basi. Mimi naongea na wewe, nimekuta na demo wangu. Nimekuja sasa hivi. Oya. Vipi hapa mna discuss nini? Sisi tumetoka hivi kaja kutusimamisha pesa kwa mzee. Sasa sisi tunaona. Na wasimamisha vipi? Huu mwamba nimekuta na shemeji yako hapa, afu sielewi. Ndio maana namuuliza huyu. Oya, hebu angalia huko, nisije nikakoya. Sikia. Rafiki yangu. Oya, Aisha. Rafiki yangu. Oya, kuna kitu gani kinaendelea hapa na mimi sielewi. Sisi tunatoka hivi, tunaenda hivi. Niulize vizuri vipi? Wewe nimewakuta nyinyi. Kuna shughuli gani inaendelea hapa? Wewe sogea hapa, sogea. Sasa ambaye unajua hapa ni huyu. Sikia. Kuna shughuli gani inaendelea? Uliko mlikuwa mnaongea mada gani? Kuna kitu nataka nimuulize. Alafu blaza anakuambia kadem chako aka. Kana mambo ya ajabu. Kama mwana anasemesha watu barabarani. Kwa niangalie nisenga kukutua sasa hivi hapa na huu basha yako. Umesikia? Kwa hiyo umesema nataka kuja nyewe siku kubwa na kuja kwa mabwana zako au sio? Mimi nimekaa, unjue kama umesikia, sikiza nikwambie. Nataka kanda. Oya. Umesikia? Kama zali mwanangu. Mimi ngoja jamaa ndo hii bali
nimekubaliana mje kukutana siku ya usi. Oya bla, sasa hivi utapasuka sasa hivi. Oya tulia, utapasuka sasa hivi. Wala usiingilie. Sikiliza mimi nikueleze. Huyu sister alivyokuja. Sawa. Kaja hivi. Huyu msikaji akaniwa akamwambiaje? Muulize huyu hicho kitu anachomuuliza. Akasema mimi nataka aongee na huyu hapa. Amuulize kitu gani? Amuulize kitu gani? Oya sikia, mimi nimetokea hivi. Oya nimetokea hivi. Wachole makuta wako mesiwa mda mbele. Oya kaushe, sikia, ndakupasua sasa hivi. Usinete miyaushu. Ndakupasua sasa hivi. Usinete miyaushu. Uwa unataka kusemaje? Aa, nasikia, huyu hapa ndo mbemuliza. Sipsi kwa hiyo mini metoka kwa nimechukua dogo. Kwa hiyo mjua nina ude mwuse? Hanya atumjui ya. Tuli ya nawe nisemdi. Yani unasikia, uwe brother, sisi atumjui. Yani hapa wasi wenyewe kasimamisha. Nomana hata dogo kakataa kuongea naye. Unaona? Ndio kamwambia ongea. Tusimamisha yenyewe umesimama uje masama ngapi mimi nimewachola? Hapa hivi. Ah, kwa nini unaweza kupiga tamu? Mimi nimeona afu mwenyewe alikuwa hajaja. Mimi nimeona umesimama masama ngapi? Naambia kwamba nataka kufanya kupiga picha nikamwambiaje? Pigie hata hapo tuondoke. Oya. Unaona? Wampigie simu, mpigie simu ndani. Mpigie simu dom. Unasikia? Akasema nataka kupiga picha, akamwambia pigia pale tukamwona sisi takatoka. Anataka kupiga, nyoa pigia picha. Ah, huyo hapa anataka kupiga picha. Apige, akapiga picha yeye. Mpige picha maskani wapi? Mpige picha vipi yani? Yaani nyinyi mnataka nyoa ndo mpige picha au mnataka kupiga picha? Tulia. Nataka apige picha wewe jana. Unataka uulize nini? Sikiliza wewe. Ah, poa. Mimi nitamkanda huko msenge. Poa, sisi. Muulize. Haya, muulize, uliza ulichokuwa unataka kuuliza. Eh? Hapo gogona, gogona viago na swagona tutagetega usenge senge wako wewe. Mwangalie. Poa, sikiza, sikiza nikwambie. Ah, madem. Huyu dem. Madem ya ushu. Sikia nikwambie. Sisi wote wanaume. Huyu dem bali yenu au amna nani? Yaani mlaza sisi tunamwambia tu kweli sisi hatujui. Yaani tu tuko serious sisi. Si mimi haina salio. Nimesimama hapa dogo dogo mimi nataka tuondoke tukacheki mimi. Wewe nikamwambiaje kama mpicha. Mechi gani mwanangu leo? Sio nataka kudanganya. Yanga na biashara wacheze. Leo acheza Simba baba. Simba. Simba sio wamecheza juzi. Aya balido na KMC. Wewe Maria mjoni nayo au mwanangu au si? Aki Mungu si atujuani naye. Wewe muulize. Unajua mimi nilikuwa niko wapi mwana? Sawa. Unajua mimi nilikuwa niko wapi? Na nimeanza kuona muda gani? Kwao ni kitambo au si? Ningi bwana wewe mwenyewe. Unasikia blaza. Hebu mimi nimetoka hivi sasa hivi. Kaja kuna. Sikuwa na appointment hapo. Ndani pige picha mimi tufanyaje? Umeona? Turudi maana muda umeisha. Lakini jamaa kaja kusimama akasema nenda kapigie basi pale. Nimesimama hapa niongee na simu. Mimi kaja. Nimesimama wote. Akana tunafahamu. Mimi nikanyamaza nikamwambia ongee na huyo hapo niongee na simu. Kaniambia nini yuko nyumbani? Sindo ndo ningomsha jamaa. Wao mje nao au si? Yaani mwanangu mimi simjui simjui na sijui naye. Au si? Bali oya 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 no. Hawajua ni naye. Vunga yeye ni naye. Ah, sio kwa mimi mwanangu. Ulipotoka tu pale mshikaji kaniambiaje? Anataka kumwambiaje? Sasa picha ule mumpigia picha, ule mumpigia picha mwanangu. Huyu hatujamuita. Huyu yani kama sisi, yani kwa mfano mimi nikukuta umesimama hivi. Nikaja nikakusimamisha. Oa kaka habari? Huyu mshikaji kaitikia fresh. Aya naomba nikuulize kitu, unaona? Ndio hapo hapo. Ile vile kabla hajamjibu mshikaji. Na wewe sijui umetokea wapi tukakuona na wewe upo hapo. Mimi nimewachola, mimi niko ni kwa zangu kule nimewachola, mmesimama naye muda mrefu. Na ndio maana hicho kitu mimi akiniingia kilini kwamba nyinyi mjuani. Ushanifahamu? Na hii mali umesikia mwanangu? Kuna kipindi fulani mimi sinikwambia kwamba mimi namcheki nani? Namcheki Aisha. Umeona? Aisha kaniambia yuko nini, yuko homu anafanyaje? Anaumwa. Si ndio alichokisema hicho? Hapo maskani hayupo. Tumeenda maskani hayupo. Tumetoka hapa, mimi simekuacha hapa, nimekuacha pale mazingira pale umekaa. Nimeenda zangu toilet. Nimekuja nimerudi nimezunguka hapa. Namuona huyo Aisha. Yuko na mwamba. Koba. Mwanangu. Unasema nini? Baridi. Sikia, baridi. Kama wewe mwanangu unapiga nani wewe lakini sio fresh. Hizi hapa wanangu, hizi hapa. Sio fresh. Yes, unapiga pia. Wanawake. Lakini mimi ataipata shughuli yake. Yaani mimi akifika ataipata shughuli yake. Kama sijui ni basha yake, sijui nani wake, atakijua. Achana naye, achana naye Walid. Cheza. Yeye nendeni wanangu. Endeni. Cheza. Yuko wapi mara? Atajua, atajua uko tafuta naye. Ngoja tumshike. Anakuja analeta kama ayushi usilia nini. Oya bwana ulie kwanza. Washikaji walikuwa wameanya chizi. Washikaji walikuwa wameogopa sisi tunafanya biashara. Hapo alianya wako wapi sijui. Tunafanya hapo. Hapo anaenda kwa DC DC. Tumefanya prank. Washikaji walikuwa tayari wameshaanya walikuwa wanaomba. Wanapigika. Bwana nalijua kulipo. Eti walikuwa wanajua wanapigika. Anaita blaza. Eh. Wewe msingi njoo. Nini?
Aisha, umetaka kuwaletea dunia yusu. Hey, Joa. Ebana, shout sana kwa Kedomi, behind the camera. Anasababisha tunapata shot kali na tunaweza kuleta dunia yusu. Kuleta mbibu. Kwa hivyo hiyo. Kwa hivyo hiyo. Kwa hivyo hiyo.